Ningatho mwiroreri wa Mosbeast TV ni gucoka guku na gukorwo ukirorera video citu. Ningatho ni arya ma subscribeete na vita subscribeete ngakwiyoya na gitio. Kindly make sure wa subscribe, or like na ndukariganirwo ni gutano notification bell. Kethereri othe twi no horo mweru kana ndumiriri njeru igakorwo igikukinyira. The PLUTO pale kuna mansion kubwa. PLUTO kuna mansion? Kubwa sana, alinunua juzi. Alinunua juzi. Mbona unacheka? Kuna kweli. Wewe cheki. Unajua mtu wa vipindi ni mtu wa vipindi. Cheni waambie tu ni simple tap. Kama una venye tu hivyo uko na carriage ya kuonyesha watu nimenunua ikeja. Toa title deed. Toa title deed, tuonyesha agreement, documents. Here, to kuamini, there is the transfer of ownership of that property. Ile nyumba ni ya Mwarabu. Na inauzwa. Kama uko na 60M, nitafuta. Ile nyumba moja moja ya PLUTO. Ile nyumba inauzwa 60M, sawa. Wacheni kupewa pressure. Unajua natakanga ku expose kama hiyo kitu nimeulizwa sana na wasee. Ile nyumba ni ya PLUTO, nyumba ni ya PLUTO. Mimi si expose wasee. Kama nyumba ni yake, haina shida, ni yake. Kama nyumba si yake, haina shida pia. Mimi si expose PLUTO as per se, but I'm just telling you, wacheni pressure. Kama keza ni yake na na will kuonyesha se, mwambie ni tuonyesha pia na titles. Hivyo tu, tuende kwa Ministry of Lands kama ni Kitengela, tuangalie, to confirm there is this transfer of our ownership of this property from this to that. Mtu akikwambia kwa na keza, mwambie tu title bro. At least as per now, nyumba zitengelezwi kwa hewa. Zinatengelezwa kwa ardhi. Tuonyesha title. Hivyo tu, tumaliza story. Man of that, mnapigishwa vipindi, muache ma pressure ma youth. Wali yao wasa wanakuonyesha wamefika. Labda, turuizo vipindi zao wanafaa kukutrigger positively. Towards you doing what? Going to gain that. But don't feel bad for yourself, oh, I'm this age, angalia age mates wangu, I'm a younger than me, wanna do hivi, wanna do that. Unajipatia hapa mapressure, unaenda commit suicide, unaingilia madre. Zii, take it slow. Unauza viatu, itajipa bro. Unauza njugu, tulia, siku moja utakuwa supplier wa njugu. Unafanya forex, hakuna kitu inaingia, tulia bro, take your time. Watu wamelose mamilioni ya pesa. Now they are making it, hata kama ni kidogo, but they have learned. So don't pressurize yourself, don't try to be like others. These most others are just faking. Including your boss na mambo plate fake.